Basi karibuni sana, tunaendelea na somo letu la milima miwili. Tumemaliza mlima Mizeituni, tunakwenda mlima Sayuni. Mlima huu, kama nilivyosema, niliupa jina kwamba ni mlima wa ukombozi. Ni mlima wa ukombozi kwa sababu sadaka nyingi zimetolewa pale. Na nikasema tena mlima huu uko upande wa magharibi wa mji wa Yerusalemu. Mlima huu zamani uliitwa mlima Moria. Mlima huu ulibadilishwa jina kutoka mlima wa Moria ukaitwa mlima Sayuni. Na mji wa Yerusalemu ukatajwa kama mji wa Daudi. Lakini unaweza kuitwa mji wa Sayuni, unaweza kuitwa mji wa Daudi, na mlima peke yake unajulikana kama mlima Sayuni. Maana yake ni nyumbani mwa Bwana. Wakati huo mlima ule, kabla Daudi hajaingia kwenye ufalme, ulikuwa ukiitwa mlima wa Moria. Lakini mlima huo ilikuwa ni eneo la shamba la mtu mmoja ambaye ni wa kabila la Wayebusi, akiitwa Arauna. Wapendwa, Wayebusi moja kati ya wale makabila ambayo Mungu alimwambia Israeli kwamba mtakapofika ndani ya nchi ile ya maziwa na asali, yale makabila mtakayokuta mwaue wote, msisaze hata mmoja. Kulikuwa na makabila kama Wagirgash, Wahivi, Wahiti, Wayebusi, Wakanani. Wapendwa, makabila hayo alisema msipoua watakuwa ni miiba, na ndio maana mpaka sasa hivi wa Palestina wako pale wanasumbua sana. Ndugu zangu, mlima wa Moria ulibadilishwa jina, ilikuwa ni baada ya mtumishi wa Mungu kupokea sanduku la agano lilokuwa limeibiwa na kupelekwa huko kwa makabila ambayo hawamwabudu Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kama nilivyosimulia kipindi fulani nilipokuwa nafundisha kwamba je, alicheza Daudi au hakucheza wakati analeta. Yalitokea, nimesimulia kwamba alicheza hata akadhihakiwa. Lakini point inayoleta hapa ni kwamba baada ya sanduku kuingia ndani ya mji wa Daudi, ndipo jina libadilishwa. Badala ya mlima Mizeituni ukawa ni mlima Sayuni. Na mmiliki huyo aliitwa Arauna. Ndugu zangu, zipo historia nyingi za mlima huu. Pamoja na kwamba miteremko yake tumesema ni Golgotha, na Golgotha tafsiri yake tumeshaijua ni Golgotha Gatari, na kwamba ni mahali ambapo kichwa cha Goliath kiliwekwa pale, lakini ziko sadaka nyingine zilifanywa pale. Hawa watu Wayebusi, ambao ni kabila la Wayebusi, walikuwa wanaabudu miungu. Miungu walikuwa wanaabudu, walikuwa na tabia ya kuchoma moto watoto wao kila mwaka kwa ajili ya dhabihu za mungu wao, mungu alioitwa Moleki. Walikuwa wakitolea sadaka pale pale kwenye mlima huo, eneo hilo hilo la Golgotha, kabla hata Daudi hajawa mfalme. Lakini cha kujifunza kikubwa sana hapa ambacho napenda uondoke nacho, ndugu zangu, ni vizuri kujua sauti ya Mungu, na ni vizuri kuisikia sauti ya Mungu, kwa sababu huwezi kuisikia sauti ya Mungu isipokuwa mpaka umeijua. Wapendwa, Ibrahim, tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura 22, Biblia inasema kwamba Mungu akamjaribu Ibrahim na kumwambia, Ibrahim, Ibrahim, akasema mimi hapa. Mchukue mwanao Isaka ukamtoe sadaka ya kuteketeza mahali nitakapokuonyesha kule eneo la Moria. Yaani katika ule mlima wa Moria atamuonyesha ni upande gani. Wapendwa, kumbe alimuonyesha mahali pale ambapo hivi sasa ni Golgotha. Alimchukua yule mtoto akafika pale. Maswali yule kijana sio kazi yetu leo hii. Anamuuliza, moto tunao, kuni tunao, sadaka iko wapi? Sio, hainihusu somo langu kwa leo. Lakini baada ya kufika pale, alipotaka kumchinja, ameshanuia kabisa kumchinja, ndipo aliposikia sauti, Ibrahim, Ibrahim, usimchinje mwanao, tazama kondoo yule. Akamwona kondoo, akaenda akamchukua, akamchinja. Wapendwa, kitendo cha kumchinja kondoo badala ya yule mwanadamu, hapo alitabiriwa mwana kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye atachinjwa pale pale. Na kuanzia pale hakuuawa mtoto yeyote kwa ajili ya ibada mahali pale. Ile ilikuwa ni mwisho. Mungu anajaribu kuonyesha kwamba hapana, mlikosea, hatuendi huko kwanza. Lakini baada ya kumchukua mtoto ile na kuacha kumchinja, akachinjwa kondoo. Kuanzia pale nimesema
ilikuwa ndio mwisho wa kumchinja mwanadamu au kutoa sadaka ya mwanadamu pale. Ndugu zangu, kama Ibrahim asingekuwa anaijua sauti ya Mungu sawa sawa, asingekubali kumpeleka mwanae kumtoa sadaka kwenye mlima wa Moria ambapo sadaka za miungu zinatolewa pale. Lakini kwa sababu alijua sauti ya Mungu. Wapendwa, somo hili litakuwa la maana sana kama nikisisitiza hapo kwamba tusikosi kujifunza kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu ni muhimu sana kuijua. Kama Ibrahim asingejua sauti ya Mungu, asingemchukua mwanae pale. Naye huyo mtoto imekuwa ni utabiri kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye mwana kondoo wa Mungu ambaye atamwaga damu yake pale, na kama historia kwamba ilishapita hiyo. Lakini hilo ni tukio jingine. Lipo tukio jingine ambalo lilitokea pia wakati ambapo Daudi akiwa mtawala wa Israeli alifanya makosa. Makosa aliyofanya, wapendwa, kumbe siku zote vita zetu si zetu, bali vita ni za Mungu. Na mara nyingi mimi nimesema vita ni ya Bwana, sio ya mwanadamu. Vita ni ya Bwana, na kwa Israeli vita ilikuwa ni ya Bwana. Wakipigana vita, wakipata ushindi, Bwana yeye alikuwa mbele yao. Lakini inasikitisha sana kwamba ilifika mahali ambapo Daudi akaingia kiburi baada ya ushindi. Badala ya kumrudisha utukufu kwa Mungu, akafikiri kwamba ushindi ule unapatikana kwa uwezo wake. Na hili jambo ndio nawakumbusha watu wa Mungu. Ukiona unafanikiwa, unafanya shughuli zako, unafanikiwa, unafanya biashara, unafanikiwa. Watoto wako wanasoma, wanamaliza vizuri, una afya tele. Angalia usiinuke kiburi. Ujue kabisa kwamba Mungu ndiye anasababisha vitu, anaratibisha vitu vyote hivyo. Lakini mpe Mungu utukufu. Usije ukawa kama Nebukadneza. Nebukadneza alishindwa kumpa Mungu utukufu. Matokeo yake Mungu akampiga. Akamwambia utakula nyasi nyakati saba, ndio miaka saba hiyo. Na kweli kufuma na kufumbua aliacha palace yake. Aliacha eneo lake la ufalme, akaenda kula majani kwa miaka saba. Hata mabodyguards wake hawakumjali. Mungu wetu ni Mungu anayeona sirini. Ndio maana mimi nafika kusema kwamba Yesu Kristo ni Mungu, kwa sababu anajua fikra zako, anajua fikra zangu, anajua mawazo ya mtu yule. Kabla hujasema, yeye anajua unataka kusema nini. Wapendo, huyu ni Mungu. Kumbe Daudi baada ya ushindi aliyopata mara kwa mara kwenye vita zile, Mungu alipomchunguza akakuta kwamba ana hali ya kujikweza ndani yake, ndipo akaingiza roho mbaya ndani yake ya kuwahesabu watu, ya kuwahesabu majeshi. Akamtuma mwanajeshi mmoja akiitwa Yoabu, nenda kahesabu watu katika Israeli ili nijue nina jeshi kubwa kiasi gani. Lakini Yoabu akamwambia mfalme, uone kwamba itakuwa ni tatizo. Biblia inasema kwamba neno hilo kwa mfalme likawa kuu, na ushauri wa Yoabu haukusikika. Yoabu kaenda kahesabu watu, kaleta taarifa ya majeshi mengi sana, watu wenye nguvu kwa ajili ya vita. Lakini pale tayari alikuwa amekosea. Nipo Gadi nabii akatumwa na Mungu, nenda kamwambie amekosea kuwahesabu watu, na kwa sababu amekosea anachotakiwa kuchagua kati ya adhabu hizi: apigwe kwa miaka saba na majeshi ya maadui, apate njaa ya miaka saba, au akubali tauni ingie ndani ya nchi yake kwa siku tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Pendo, mnaona ilivyo mbaya kuchukua utukufu wa Mungu. Hata ukiona unafanikiwa, hata ukiona una ujuzi wa kiasi gani au una uwezo wa kiasi gani, lakini zaidi mpe Mungu utukufu. Biblia inasema si kwa nguvu wala kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Matokeo yake yule bwana alipokuwa amehesabu wale watu, Mungu amempa adhabu hizo achague, akasema hivi: nikichagua kupigwa na maadui nitanyanyasika mbele ya mikono ya wanadamu. Nikichagua tupate njaa miaka saba, tutaadhibika na kwenda kuwabembeleza wanadamu. Lakini kulikoni kuangukia ndani ya mikono ya wanadamu, bora tuangukie ndani ya mikono ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Mikono ya Mungu maana yake huo ugonjwa ushuke. Wapendwa, tauni nao ni ugonjwa mbaya sana. Tauni ni ugonjwa ambao ni zaidi ya corona. Ni ugonjwa ambao unaambukizwa na mapanya. Viroboto vinamuuma mapanya, vinamuuma mwanadamu. Lakini ugonjwa huo unasababisha kukohoa sana. Unashika mapafu. Mtu anakohoa damu. Machoni yanatoka damu, masikioni damu. Damu inaweza kutumbuka hata penye ngozi ya mwili. Wapendwa, na watu hufa sana. Hasa madaktari wanakufa kwa sababu kila daktari, ninasema hivyo kwa sababu mimi daktari najua,
Ukiwa daktari ukipata mgonjwa anayekohoa, lazima uweke kipimo masikioni, uanze kumwambia pumue. Pumua, anafanya. Unasikia kifua chake kikoli, lakini akipumua anatoa maelfu ya vidudu. Madaktari wanakufa wengi kipindi hicho. Na Israeli walikufa baada ya tauni hiyo kuingia. Kwa masaa machache, Daudi akakimbia akaanguka uso chini. Akasema, Bwana, unisamehe na kunihurumia. Kuliko ni kufa watu wa wadogo, bora nife mimi ndio nimekosa. Ndipo nabii Gadi akamwambia, Bwana anasema, nenda katoe sadaka mahali pale penye mlima wa Moria, ili umtolee Bwana, ili Bwana aondoe tauni. Wapendwa, mnaona sadaka ilivyokuwa muhimu. Watu tukiambiwa tutoe sadaka tunafikiri tunampelekea mchungaji. Wapendwa, sadaka umpelekee mchungaji, unampa Mungu aliye hai. Lakini uko utaratibu. Sio mpaka Mungu muone ameteremka kutoka huko, amekalia kiti ndio apokee hizo pesa. Wapendwa, heri kuamini kuliko kuona kabla ya kuona. Yesu anathibitisha hilo. Heri wanaoamini bila kuona. Lakini hawa watumishi ni watumishi wa Mungu, wamewekwa na Mungu. Na tumeona katika andiko lile, katika vipindi vilivyopita, kwamba ni askari gani anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe. Ndugu zangu, sadaka ili itolewe, mtumishi wa Mungu yule aliondoka. Daudi alienda paka kwa Arauna. Arauna ndio alikuwa mmiliki wa eneo lile. Ndipo alikuwa na shamba, tuna muda wa kusoma. Lakini utaangalia katika kitabu kile cha Samueli wa pili, anze sura 24 mstari wa kwanza, utakuta habari za Wayebusi, utakuta habari za hilo shamba, utakuta habari za Mungu Moloki alivyoabudiwa. Wapendwa, matokeo yake alipofika pale Daudi na majeshi yake kwa Arauna Mwebusi, Arauna alitetemeka. Akasema, mfalme amekuja kwa ajili gani? Akainama akasema, uishi milele mfalme. Akaonyesha heshima zote. Umekuja kwa sala kwa amani? Akamwambia, ndio, nimekuja kununua shamba kwako, eneo ili nitoe sadaka ili tauni ipone. Akamwambia, basi bwana wangu, chukua kondoo hawa, chukua ng'ombe hawa, na eneo hilo chukua, ebu toa sadaka. Ndipo neno kubwa alilosema. Akasema, sintatoa sadaka ya kuteketeza kwa Mungu wangu nisiyoigharamia. Alikataa. Hawezi kutoa sadaka asiyoigharamia. Ndugu zangu, lipo fundisho. Alikuwa hana ujanja. Arauna ilibidi apokee pesa anunue. Lakini tunachojifunza hapa ni kwamba, angalia mwanadamu, usitoe sadaka usiyoigharamia. Biblia inasema kwamba mahali ambapo sadaka yako itakuwa, na ndipo na moyo wako utakuwa. Hasa sadaka umepewa na mtu, moyo wako utakuwaje pale? Na nimekuwa nikifundisha kwamba ukimuomba mwanamume mwenzako sadaka, ukamtolee Mungu sadaka, aliyekupa sadaka amepoteza, na wewe unayetoa umepoteza vile vile. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu hiyo sadaka hujaigharamia, lakini sadaka jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu itafanya kazi hekaluni, itafanya kazi hemani, lakini hutapokea kitu. Lakini sadaka uliyoigharamia, uliyotokea jasho, hiyo ndio inapata kibali mbele za Mungu. Lakini wapendwa, wapo watu ambao wanatakiwa kupewa sadaka. Wanaopewa sadaka ni kina mama. Kina mama na mama wanabaki nyumbani, wanatunza miji yetu, wanaangalia watoto, wanatuhudumia, wanatusabishia amani. Unapopata pesa, ile pesa si yako tu. Ile mama anahusika, na unampa sadaka, sio lazima aseme asante, labda kwa kuwa amejifunza kushukuru. Lakini unampa sadaka, ile ni haki yake. Wengine utakuta badala ya kumpa sadaka nyumbani, anangoja kumpea kanisani. Ni makosa makubwa sana. Sadaka ile inatakiwa itolewe nyumbani, tena apewe. Na wengine wa kuwapa sadaka ni watoto, kwa sababu wakipewa sadaka watoto, ndipo wanapopata kujifunza kumtolea Mungu. Tunawapa watoto watoe sadaka kwa kujizoeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumeweza kuona mlima wa Sayuni ulivyo muhimu. Tumeshaona vipengele kama vitatu hivyo. Lakini wapendwa, kipengele cha mwisho ambacho ninyi yote mnakijua, sina haja ya kusimulia. Yesu Kristo wangu, baada ya kusalitiwa na Yuda pale mlima Mizeituni, amechukuliwa Pretoria, akahukumiwa, akapigwa mijeledi, akachukuliwa kubeba msalaba, ameubeba hata ulipomshinda, akakabidhiwa Simoni Mkirene. Wapendwa, kitu tunachopata kukumbusha hapo ni kwamba ilikuwepo andiko ambalo limetajwa muda mrefu kwamba nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watatawanyika, ikiwa na maana kwamba atakapokamatwa Yesu na kuteswa na kupelekwa kwa wanafunzi wake, wote watasambaratika.
nasema jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu walisambaratika wote, alibaki mmoja, naye ni Yohana, mwanafunzi aliyempenda, mwanafunzi wa kufuani mwake, mwanafunzi yule ambaye ni mdogo kuliko wanafunzi wote, tena aliyesoma kuliko wote, na ndiye aliishi muda mrefu kuliko wote, na ameandika nyaraka nyingi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisalia yule, aliendelea kumfuata taratibu tangu Pretoria pale, alienda paka Golgotha akiwa naye, anafuata kwa nyuma wako Mariamu, Yohana na Mariamu yule wa pili. Wakafika pale Golgotha, wakachuchuma, wanatulia, wanamwangalia Bwana wao. Wapendwa, sina muda wa kuendelea, lakini kuanzia hapo ndipo pale Yesu Kristo anafika mahali anasema maneno saba ya msalabani, ambao leo hii sitayashughulikia, lakini tutashughulikia siku nyingine. Lakini jambo kubwa la kujua ni kwamba mlima wa Mizeituni ni mlima wa baraka, ndio jina nilowapa mimi. Sio lazima uite hivyo, mimi niliita ni mlima wa baraka. Lakini mlima wa Sayuni niliuita kwamba huu ni mlima wa ukombozi, na ndio Yesu Kristo mkombozi wangu amemwaga damu pale. Asanteni ndugu zangu kunisikiliza. Endelee kujifunza neno la Mungu. Bado mafundisho yataendelea. Karibuni sana. Kama una swali, fuatilia kwenye WhatsApp. Asante sana.